you remember nilisema nini? Sababu nataka turudie mahali tulikongako tukafikisha last Sunday. Leo nataka tutoe hapo tusongeshe kwa nyingine. Wakati sita makarama mazindeleka ramaga suburu uzia raka zandere mekuzu moroko sukubosha marama mabodo in the name of Jesus Christ masandara ribodo suburu uzia imere suburu mechina ribodo suburu Tuna
tutabariki jina lako. Inchi hii ya Kenya ni inchi yako. Tunaomba katika jina la Yesu, mipaka yote kutoka Mandera uteremuka mpaka Mombasa, kutoka Garissa, kutoka Wajia hadi Migori, kutoka the eastern side of Kenya, Meru kufika Busia, kutoka Makueni mpaka Turkana. Mipaka hii yote katika jina la Yesu tunaizingira sasa hivi na damu ya Yesu. Any virus calling itself COVID, kama mmeingia kwa mwili ya yeyote katika mipaka hii, tunawateketeza kwa moto, tunawateketeza kwa moto katika jina la Yesu. Tunawateketeza sasa. No one in time of his disease again. In the name of Jesus Christ, woga ambao umeleta kwa watu, wasiwasi ambao umeleta kwa watu, asara ambao umeleta kwa maisha ya watu, hali ya kiroho ambao umeharibu katika maisha ya watu, tunawashika mateka nyinyi maroho na tunaharibu kazi zenu sasa. Tunawateketeza kwa moto na tunawaangalisha baharini katika jina la Yesu Kristo. Never shall you come back again. And they are dying in the name of Jesus. Baba, tunaomba kwa ajili ya serikali yetu. Wamekuwa na wakati mgumu, wamekuwa na kazi nzito. Mungu wasaidie. And we pray also for the healing of this country. May you help us heal economically. May you help us heal spiritually. May you help us heal medically, Lord. May all, my God, help us heal from any area. Even those who have been, who have had their emotions damaged, may you heal them, Lord. And those, oh God, who have suffered due to these, the deaths of COVID, we want to pray right now. In the name of Jesus Christ, you are visiting those families. You are healing their hearts. You are healing their hearts. You are healing their hearts. In the name of Jesus. Baba, naomba kwa ajili ya makanisa hapa nchini Kenya. Makanisa mengi, Mungu, yamejikuta pigwa vibaya. Naomba kwa ajili ya wachungaji ambao na watumishi wako uliowaita, naomba ya kwamba uwaguse. Na wale wachungaji bandia, out of this corona, naomba ya kwamba uamushe upepo utakao watoa kwa huduma hii, na watupe nje ya huduma ili kazi ya Mungu isiharibiwe. Asante Baba. Naomba ya kwamba expose them. I pray, Lord, that you expose them. I pray that you expose those who are fake. Yes, Lord. Let them live in the name of Jesus. To the praise and the honor of your name. Baba, tunaomba kwa ajili ya kanisa lako mahali hapa. Kuna washirika ambao wako hapa, wengi wameumia due to this COVID-19 effects. Naomba uponyaji kwa kazi ya mikono yao. Naomba uponyaji kwa biashara zao. Naomba uponyaji kwa mifuko yao. Naomba uponyaji kwa maisha yao ya kiroho. Naomba uponyaji kwa kazi zao. Naomba uponyaji wa familia zao. Naomba uponyaji wa miili yao. Naomba uponyaji kila sehemu katika jina la Yesu. Asante kwa utendaji, pokea sifa na utukufu, unastahili. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Give me Jesus.
Jesus. When I am alone, oh, when I am alone, when I am alone, give me Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus. You can have this whole world. Give me Jesus. Jesus, you can have this whole world.